Wakio wote wamwita bwana bwana, wataka waingia paradiso ziwote. Sio wote wamwita bwana bwana, wataka waingia paradiso. Anko, ni nini ndio uko na furaha leo? Si nimetoka kanisa leo. Umeamua kwenda kanisa? Mimi ni mtu kanisa. Leo nimeamua kwenda kanisa kusurprise shetani. Leo shetani nampiga competition. Unajua mimi siku hizi. Nasikizi mwakoka. Na hizo kuku nini shida? Hata sijui nini. Ama ni mwewe? Hey, lakini nimeambia huyo shetani hizo kuku. Hakuna kitu anaweza kula. Shetani ameshindwa. Aya, uncle. Leo kwa kanisa, tumesoma vitu mingi sana. Nakwambia leo preaching ya leo ilikuwa kali sana. Kali sana. Tumesoma kuhusu Abraham and the burning bush. Yesu. Eh, Abraham akaitwa na Mungu, aliona burning bush. Mungu akamwambia karibia. Naye Abraham ni nani? Akakaribia the burning bush. Eh. Leo mimi ni mtu wa Biblia sana. Na pia tukasoma historia ya nani? Joseph. Akamezwa na samaki. Mungu alimwambia unaona hiyo story vile nikali. Mungu alimwambia Joseph, enda preach gospel yangu kwa Jericho. Joseph akakataa. Mungu ni nani? Mungu akafanya akamezwa na samaki. Samaki ikaenda kumtapika wapi? Jericho. Nakwambia mimi Bible naijua sana. Hiyo Bible wewe. Ndio ndio nakwambia mimi ni mtu kanisa sana. Bible. Unaona hapa ni good news. Good news. Good news. Bible nikakuja na good news la kwenda kanisa. Ani nini unachaka hivyo? Ati Abraham alifanya nini? Aliona burning bush. Na Joseph. Hata iko kwa ile kitabu ya Psalms 20. Na Joseph. Joseph akamezwa na samaki akatapikwa Jericho. Koko leo unajua Bible. Kabisa mimi ni mtu Bible sana. Unajua Bible. Unajua Bible sana. Uncle, lakini ungekuwa unafanya exam, hata ungepata zero. I am meeting me by me. How possible we have this?